A divided country that is permanently on the brink is not in our best interest. At the very minimum, we appeal to all leaders to wait for the BBI report to come out and stop polarizing the country of a report they have not yet seen. Leaders are meant to shed light, not plant confusion. As a team, we made presentations to the BBI team, and we remain hopeful that the report will capture the women's agenda as we presented them, including the irreducible minimums as follows. 1, safeguarding and advancing women's gains as per the 2010 Constitution. 2, having 2 positions ring-fenced for women at the top seat in the expanded executive of 5. 3, 50-50 appointive positions. 4, not more than two-thirds gender rule in elective positions. 5, the opposite gender rule. And 6, the electoral system to retain the 290 constituencies and the 47 counties. 7, to entrench the fight against corruption. And 8, Kenyans investing and living anywhere in the country. This is the agenda of shunning negative ethnicity. And 9, support for the Big Four agenda and inclusion of women as captured in the memo presented on August 8th, 2019 to the BBI team. Unajua ripoti hii tuna matumaini makubwa sana itakuwa imechukua maoni ya Wakenya wengi ambao yamezungumziwa, ikiwemo maoni ya kina mama kupitia makundi tofauti ya kina mama, na haswa kundi la Embrace ambalo ni kundi ambao sasa tuko hapa. Tunajua yale maoni yetu tuliyoyazungumzia haswa katika kuangalia usawa katika uongozi, na pia ikiwa pengine utawala utaweza kupanuliwa na kuwe na viti vingine katika zile ngazi za juu, tunasema lazima uwakilishi wa kina mama uweze kupatikana. Na pia tumezungumzia ya kwamba lazima tuangalie hizi jinsia mbili katika uongozi. Sasa hivi tunajua tuna mfumo wa ugatuzi, na ugatuzi tunajua kunakuwa na magavana na naibu wa gavana. Kwa hivyo sisi tulisema na tulitoa maoni ya kwamba ikiwa gavana ni mke, basi naibu atakuwa mwanamume. Ikiwa gavana atakuwa mwanamume, basi naibu atakuwa mwanamke.